Kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu wake kama wamemsema yeye kuwa ni mtume wa mwisho, hakuna mtume yoyote atakayekuja baada yake. Tuelewe kwamba mitume waliopita pia Qur'ani inatueleza yalisemwa kwao juu ya haya haya. Na katika sura 41 aya 44 Mwenyezi Mungu anamwambia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma yuqalu lak illa ma qad qila min qablik, hayasemwi kwako ila kama yale yale yaliyosemwa kabla yako. Kwa nani? Kwa mitume kabla yako. Sura 41 aya ya 44, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirusuli min qablik, hutaambiwa maneno ila yale yale tu walioambiwa mitume wa kabla yako. Yani mitume wa kabla walielezwa yale ambayo Qur'ani inatueleza Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatasemwa kwake kama yale yaliyosemwa kwa mitume kabla yake. Qur'ani inatueleza watu wa Yusuf walisema hakuna mtume atakayekuja baada ya Yusuf, na Mwenyezi Mungu anasema kadhalika yudhillullahu man huwa mutrifun murtab, wenye itikadi kama hizo Mwenyezi Mungu amethibitisha upotevu wao na ni watu wenye shaka. Hivyo hivyo leo Waislamu wanaosema kwamba hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema watu kama hao, ndio maana akatumia harufu tashbihi kadhalika. Basi watu kama hao hao pia Mwenyezi Mungu anathibitisha upotevu wao. Alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin ata, hujadiliana katika aya za Mwenyezi Mungu bila dalili yoyote iliyo